because it is a right to every child kupata elimu. So mwisho, mimi nataka niwashukuru sana kwa kupata hii nafasi, tuungane pamoja. Nataka niwaombe kama wa Kenya. Sote tujue ya kwamba taifa letu la Kenya linatuhitaji. Kila mmoja wetu. Ile mipango yote ambayo tuko nayo, nia yetu ni kuhakikisha kwamba tuko na Kenya ambayo tutajivunia sisi sote. Mumesema vizuri. Tuko na changamoto ya vijana wengi. Wanahangaishwa na madawa ya kulevya, na ulevi, na mambo kama hayo. Kati ya matatizo ya hawa vijana ni wengi wao hawana ajira. So we need to sort out the unemployment problem in Kenya. We have too many young people in millions out of school, out of college, out of universities, but they have no opportunities to work. It is the reason why we have the housing program. It is the reason why we are expanding our special economic zones. It is the reason why we are expanding our footprint on digital superhighway with ICT hubs. It is the reason why we are signing bilateral labor agreements with many countries, including UAE, my brother is here, and many other countries, so that we can create opportunities for young people in Kenya to work. Vile vile, kama watu ambao tunaamini Mungu, we should make sure that we leave nobody behind. It is the reason why we have the universal health coverage. Tumepitisha sheria ine mpya ambayo itasimamia mambo ya matibabu katika taifa letu la Kenya. Tutahakikisha kwamba kuna insurance for those who cannot afford, the government will pay for them. For those who cannot afford, bei ya juu, bei yao itapunguzwa. Na wale kama sisi ambao tuko na uwezo, tutalipa kiwango ambayo inatoshana na mapato na income zetu, so that we can help carry the country together. Mimi tu nataka niwapatie hakikisho ya kwamba nchi ya Kenya itazidi kuwa ni nchi ambayo inaabudu Mungu. Dini zetu zote tutaungana kama ndugu na dada, tukiwa sote tunaamini Mungu. So we are going to be working together in that manner. Nataka niwaulize viongozi hawa wenzangu. Vile Deputy President amesema, hizi vita yote ya madawa, vita ya ulevi, sote, hasa viongozi, let us be at the forefront so that we can defeat these ills and we can secure our children and the future of our nation. Acha niseme jambo moja. Kuna watu kati yetu hapa, kwa sababu ya udosi kidogo, wanaenda wanavuta kitu inaitwa shisha. Na hiyo shisha iko na madawa ya kulevya. Na hiyo shisha iko na pombe. Sasa niwaulize nyinyi, what moral authority do we have to lecture other people about drug abuse? Kama sisi wenyewe tuko tumeingia kwa hiyo mtego. Na mimi nawazungumzia kama rafiki yenu, ndugu yenu Mkristo. Tafadhali, the same way I tell all these other people, hii kitu inaitwa shisha hii iko na kisirani. Mujichunge na mujiepushe, so that we don't get addicts pia ya mambo hiyo, na tuelekee barabara ambayo itatusumbua tukienda mbele.
Otherwise, mwendelee kuchangia katika kupeleka Kenya mbele na kila mtu alipe ushuru. Sasa, nyinyi mnafikiri kwani hii Kenya nitaendesha na nini? Hata mkiniita Zakayo, sasa Zakayo inasaidia nini? Wacha tulipe ushuru. Zakayo si jina mbaya. Kuna mtu anaitwa Zakayo na hajauliza ushuru mtu. So, there is no problem. Tunaelewana jameni? Ndio tuokoe nchi yetu kutoka madeni. Saa hizi nimechelewa pale jioni leo nikiongea na watu wa IMF. Kwa sababu tuko na program ya IMF. Na wametusaidia. Lakini wanatusaidia tukiwa mahali ambapo sio pazuri. So we have to be honest to ourselves. We must live within our means. Tayari nimeambia bunge ile trillion 4.2 trillion ambayo tulikuwa tumetengeneza budget lazima tuanze kupunguza kwanza. Ikuje 3.7. Because we must live within our means. Number 2, tarehe 15, 16, 17 tunaketi chini kama taifa la Kenya kuongea mambo ya wage bill. Tunakusanya 2.2 trillion. 1.1 trillion tunalipa mshahara. Bado hatujalipa deni. Bado hatujalipa operation and maintenance. Bado hatujatuma pesa kwa county. Bado so tunakopa pesa every year, tunakopa 500 billion, 600 billion. Si hii nchi tutaingiza kwa mtaro? So hii kukopa lazima tukomeshe. Kwa sababu inasemekana mwenye kukopa ni slave ya ule mwenye anakopesha. Sasa hatutaki kuwa watumwa ya mtu. So we have to be firm. Na mimi nitazidi tu kuambia ukweli. Mpaka turekebishe hii nchi. Mimi kwa mapenzi ya Mungu nimechaguliwa rais. Na sijachaguliwa rais nijaze nafasi ya rais. Ama nipate mshahara ya rais, hapana. Nimechaguliwa kubadilisha hii Kenya. Na kutoa maneno ya hii madeni, tupeleke Kenya mahali pazuri. That's my commitment to you. So, nirudie nimalizie pale nilianza, endelea kuombea taifa letu la Kenya. Asanteni sana, Mungu awabariki. Haya, tumpongeze rais mara nyingine. Asante sana mheshimiwa rais. Na kama tukibaki tulivyo simama, sasa niruhusu mheshimiwa rais ni mwalike ambasada Mohamed Mahaj atufungie.